的料。Kudaki viongozi wetu wa Kenya kwanza. Si sawa sawa? Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa sana tusimame na mrengo wa Kenya kwanza, tukianza na gavana wetu ambaye ni Cleophas Malala, si kweli? Kisha tumpatie tumpatie ndugu yetu Kaluare kiti ya useneta. Hapo si sawa sawa? Kiti ya women rep tuko na mama mwepesi Hadija Ndani. Sisi ya
wamerejesha kijana Ngagari, kijana wa nguvu. Mara hii tulale macho sawa sawa, tulale macho sana. Mheshimiwa upande wa urais, tumpatie William Samoe Ruto sawa sawa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, wapi nduru ya makongolo hapo? Sasa tuko hapa na ndugu yetu MCA Sakwa. Karibu sana Sakwa. Arabe ya Kenya Kwanza. Arabe ya MC. Arabe ya UDA. Arabe ya Ford Kenya. Mimi kwa majina ninaitwa Saidi Sakwa, ambaye anakombea kiti MCA ya Mlao Central Board. Mwakaribisha. Mwakaribisha.